Amen. Ça va, kubarikiwa. Kubarikiwa. Amen. Amen. Kuna kitu mekuja hapa in my mind this morning. Nashukuru sana. Maana wakati the first speaker alikuwa anaongea, wa pili akaingia, ametafakari kitu yenye nimeonyesha tutika kwa night. Okay, tuseme ni utapilika pilika, nikuta mama amepika ungali, nikakula, nikashiba, nikala. Sijui ili happen namna gani. Because kingawaje mimi nafanyanga kwa kiwanja, kazi za kiwanja kwa ndege, kwa hivyo miaka nimekuwa nikifanya, mimi sijui bana ndege. Sijui bana. But today, overnight, I was in. Amen. But enough, kuna mtu alinikujia na gari yake, akanipeleka kwa kiwanja. Tukaenda tuka aboard the same flight. Tukaenda tukashuka. Tulipofika yeye akapanda gari nyingine, au nini ndege nyingine akaenda. Desire nyingine na mimi nikapanda nyingine nikaenda tukashana hivyo. So okay, that was not the nini. Ile kitu ilikuja ni mind ni kwamba wakati alinikujia, nakumbuka alinikujia alikuwa he was dressed in white clothes. Alikuja akaniambia, "Do you know that these things are for you?" Nikamuuliza vitu gani. Akaniambia, "Have you ever traveled by flight?" Nikamwambia hapana. Akaniambia, "Unajua ya kwamba watu ndio hushelesha baraka zao, lakini wakati wako umefika." Amen. Nikamwambia aje. Akaniambia, "Kitu ya kwanza, kama unataka kubarikiwa, kuwa na moyo wa kusamehe hasa yule mtu wa karibu." Nikamwambia, "Kwani samehe yangu?" Yeah, he was a guy, alikuwa amevaa nguo za white. Tukaongea sana, ananibeba kwa gari, ndio panda kwa ndege, ndio tunapea juu, bado tuko kwa kitu moja. Niko na kama kakaa kama penye mchungaji ameketi hapa na mimi nimeketi hapa tunaongea. Sasa akaniambia, "Unajua nini? Kuna kitu moja nataka nikwambie. And at all, ambia mwenye rafiki yako atakuwa karibu. Na ndio sababu nimeona ni mzuri kwambie. Sijui ilikuja namna gani ya usiriki. Si lazikuwezi kwambia nguo ndizo nakumbuka asikuzaliwa white. Siwezi kwambia sura yako mtu alikuwa namna gani. I can't tell you." Lakini aliniambia, "Kitu ya kwanza, jifunze kusamehe. Because if you don't forgive, unaweza zelesha baraka zako." Na akaniambia, "Ikiwezekana, usamehe yule mtu wa mbali, salimia yule mtu wa samehe yule mtu wa karibu sana." Because unakutanga ni mosque zinakuta the most wale mazidi wengi ni wa karibu, si mtu mwenye akujia atakuwa zidi wako. Unaona? Na specifically yule mtu, unajua sasa kama tunaweza kuwa pokine tunaonana once in 3 months. Unajua naweza sema nimekusamehe tunaishi. Lakini yule mtu najua utakutana naye kila Sunday. Ama maybe after 2 days. Ama maybe in the next 2 hours tuko naye. Unajua tu nitakuwa tu pengine kama sitaki kumzamea, kama kuna kitu alinifanyaje, nikamwona tu na reflect. Nilisema nimezamea, but I have never forgiven. Nilisema tu hivyo. Lakini kwa moyo ukimwona tu, you remember the past. Umeendaje? Ukimwona tu, you remember the past. So I'm saying this. The first speaker wakati kwa anaongea alisema tunafaa, okay, tusichoke kutenda mema. Let's do the good. Na kama for example kuna mtu unaona anakukwaza ama alikukwaza, kama unasema unasamehe, please forgive straight from your heart. Samehe kabisa, toa kabisa. Kwa sababu sijui kwa nini hiyo ilikuja. Mi hata sijui pana ndege was in the flight and nikaambiwa it was yours. Lakini safari zako inafaa kuwa unatembea tembea na ndege, unaenda unashuka unapaa ingine. Kwa hivyo inamaanisha kama itapanda ndege, pesa niko nayo. Ndio.
Lakini sasa iwezi kuja kwa sababu sija zipu za message from my aunt. Kwa hivyo, I wanted to share this to you, my brethren, to sameane straight from the heart, na tukue na moyo wa kusame kabisa kabisa. Na baraka zetu mahali pengine zimekwama. Be on the way coming. Amen. May God bless you. Amen.